Kitui County government employees have joined their colleagues in other counties to protest against unpaid July salaries. The aggrieved workers who marched to Governor Charity Ngilu's office vote to paralyze public service delivery in all departments until the dues are paid. Kenya County Government Workers Union Kitui Branch Secretary General Daisy Muli said they would only report back to work after the salaries reflect in respective bank account. Chenye kimekusanisha wafanyikazi pamoja, it's about the salary for July. We have not been paid since from July. Now we are in August. And we gave out the notice from the headquarters, and that's why we've called all the workers to come and ask for their rights. I think you know that the salaries for the workers, that is a right. And our GS, Robaduba, said it. So we are together with our general secretary, and that remains our stance. So if there is no money, if there is no salary, we are ready to down our tools. Echoing our sentiments, the branch chairman Stephen Kideka also urged the Council of Governors, the Senate and the National Assembly to swiftly resolve the ongoing standoff between the Senate and the National Assembly over revenue share to the counties. The stalemate has led to serious cash crunch in over a dozen devolved units and consequently rendered them unable to pay July salaries. While the Senate proposes that counties should get 335 billion Kenyan shillings from Treasury to run the affairs, the National Assembly has maintained that the figure should be trimmed down to 316 billion Kenyan shillings. Tulikuwa tuko na mgomo juu ya end office, walikuwa wametoa ilani ya kwamba siku saba zikiisha tutakuwa na strike ya wafanyikazi wote wa Kenya. Kwa sababu mnajua ya kwamba tulipata barua ya Council of Governance chairman akisema ya kwamba wafanyikazi wa Kenya watakuwa na shida ya kulipwa, na kutoka hiyo siku hadi wa leo kaunti yetu ni moja ambao asijafuata mshahara wa July. So sisi tunaomba serikali kuu, serikali za kaunti wapatane. Sisi kama wafanyikazi wa Kenya tuna haki ya kulipwa pesa yetu kama mwezi imeisha. Sisi hatutaki mafutano yao ya seneti, sijui ma MP wako na nini. Sisi hatutaki kujua kwa sababu wao, wamelipwa pesa zao. National government ndio wamelipwa pesa zao, walimu wamelipwa, sijui nini ya mbaya wako nayo kwa counties ndio waangamize ma counties. Devolution ilivyokunja, sijui ilikuwa ni kunja kuarifu wafanyikazi wa counties ama namna gani. Kwa sababu ni kwa nini wafanyikazi wale wengine wa national government wamelipwa, counties zimebaki. Sisi tunaomba serikali kuu, serikali ya kaunti wapatane, Council of Governors yanajai kutuandress siku moja wafanyikazi. Sisi tunaendelea kuumia njeo ya wao, mfutano yao ya Senate ya MP. Sisi hatutakubali hiyo maneno, na tunasema ya kwamba kabla hatujalipwa hiyo mshahara, wafanyikazi kuanzia leo wataweka tu so chini Kenya mzima, hata si hapa Kitui County. Kaunti zile hazijalipwa sote tutaungana nazo ndio tuweze kulipa pesa zetu. Reporting for the Kenya Digital News, my name is John Matavam.